alienda nchini Urusi kombe la dunia mwaka 2018 akadondoka pale kabla michuano kuanza, na mzungumzia alipotujia kwenda nchini Hispania kuchukua mikoba yake Zinedine Zidane, lakini kwa sasa anazidi kutepetea, anazidi kufanya kazi mbovu na mashabiki kidogo hawaridhiki na kazi ambayo anaifanya pale katika ligi kuu nchini La Liga. Nite Peter Mokaya na karibu sana katika mpango mzima wa gonga gonga vijana mjengoni. Ninaye Mwaki kwa soka papa Lewandowski ama kupenda Leonard Mdinyo. Bado na Mdinyo Lewandowski. Kwa fresh imekuwa muda sana tangia tunane. Ah, imekuwa muda lakini lazima tunakutana, wanasema kwamba milima ikutani lakini bin Adam lazima ima fa ima. Ima fa ima. Naam. Shakwa mwenga sio. Lakini tukiachana hayo ni kwamba Real Madrid kati ya mechi tano walizocheza amepigwa tatu, akatoka sare moja, ukaushinda moja. Inakuwaje? Tukutijiu pale Real Madrid kutakalika? Ah, mimi nitakacho washauri wana Real Madrid ni kwamba wafanye maamuzi magumu alafu waanze safari ya matumaini. Ngoja, twende pole pole. Wafanye maamuzi ya nini? Maamuzi magumu alafu waanze safari ya matumaini. Manake hapo namaanisha kwamba waweze kumpiga kalamu yule Lopetegui, manake ukiangalia kazi yake haijakubalika pale Real Madrid. Ukiangalia kwa sasa mechi 4 hajapata ushindi. Ameboronga tatu, alafu moja akapata angalau sare moja. Hilo linaonyesha tu kwamba Lopetegui mambo yake si mazuri sana. Ukiangalia katika kombe la klabu bingwa barani Ulaya, kombe ambalo Real Madrid imekuwa ikinawiri sana, Lopetegui hajakuwa akifanya kazi yake jinsi ambavyo inatakikana, maanake aliweza kuchapwa na CSK Moscow bao moja kwa nunge. Na hilo linaonyesha tu kwamba Lopetegui bado kazi yake haijakubalika pale Real Madrid. Tunamfahamu sana rais wa Real Madrid na mzungumzia Perez. Si mtu ambaye anapenda kubembelezana na watu. Hadi sasa ameona kwamba baada ya kuondoka kwake Cristiano Ronaldo kwenda zake Juventus, ameondoka Zinedine Zidane. Lopetegui anazidi kuididimisha ile Real Madrid. Je, anazidi kumpea muda Lopetegui anazidi kuiboronga Real Madrid ama inakuwa? Mimi wacha nikwambie kwamba mechi ijayo itakuwa El Clasico ya ligi. Na hilo linaonyesha tu kwamba iwapo watapigwa, basi Lopetegui atakuwa anapiga mapamba kutoka nje. Atakuwa anajitoa katika kikosi cha Real Madrid ama kambi ya Real Madrid. Manake yule Florentino Perez huwa achezi na makocha ambao wanaboronga katika matokeo ya Real Madrid. Wajua wanasema kwamba siku zote kile kitu ambacho mzee ama babu huona akiwa ameketi chini, kijana barobaro huwa akioni hata kama atasimama juu ya meza, sio? Umezungumzia lile suala la El Clasico. Nazungumzia Real Madrid watakuwa wanachuana dhidi ya Barcelona. Jana kumetokea kitoshi vile vile mchezaji bora pia duniani anafahamika, japo kwamba hajatuzwa katika mwaka jana, ni kwamba Lionel Messi amepeana assist moja kwa Philippe Coutinho, akafunga bao moja, lakini hivyo hivyo akapata jeraha karibia dakika ya 20. Anakwenda mkikani wiki tatu. Itakuwaje katika El Clasico hiyo? Huwa wanasema kwamba mti mkuu ukianguka basi ndege huwa mashakani. Na mimi naona ni kama ndege ya Real Madrid ya Barcelona kondradi imepatwa na butwa ama imepatwa na taabu kidogo. Maanake ukiangalia kidogo, Lionel Messi ni mchezaji ambaye anategemewa sana na timu ya Barcelona. Angalia mechi ambayo hakuchezeshwa ama hakuanzishwa, waliweza kutoka sare na aliweza kuingia ndipo sasa akapata angalau ama akachangia lile bao kuweza kupatikana. Mechi dhidi ya Atletico Bilbao walikuwa wamedorora, alafu walikuwa nyuma mkia, manake walikuwa wako chini bao moja kwa nunge, na hilo linaonyesha tu kwamba Lionel Messi alipoingizwa basi wakapata angalau ule mwangaza kwa timu, katika timu, na hilo linaonyesha kwamba walipata bao. Walipopata bao basi ikatoka sare bao moja kwa moja, bao ambalo lilifungwa na Munir El Haddadi. Na mimi ukiangalia Lionel Messi mchezaji ambaye anategemewa, na iwapo amekosa basi timu ya Barcelona haitofanya vizuri kama ambavyo watu wengi wanatarajia katika mechi za mustakabali. Barcelona, Real Madrid, japo kwamba Cristiano Ronaldo ameondoka amekwenda zake Juventus, nani atakuwa na tamba baina ya wawili? Mimi ukiangalia nitasema hivi kwamba timu zote mbili nguvu sawa, manake pia wachezaji wao bora ambao walikuwa wananawiri katika mtanange ule hawatakuepo kwa mara ya kwanza kuanzia mwaka 2007. Na mimi nitasema kwamba timu zote mbili nitazipa sare katika mechi hii. Ama Barcelona wapate ushindi, manake watakuwa katika uwanja wao wa nyumbani almaarufu Camp Nou. Na mimi nitasema tu kwamba timu ya Barcelona either watapata ushindi ama waweze kutoka sare dhidi ya Real Madrid. Kwa mara ya kwanza kabisa wanakutana nchini Uingereza na mzungumzia Jose Mourinho dhidi ya Zari. Ilikuwa ni mchezo ambao ulikuwa umesubiriwa kwa hamu na gamu na wengi wa mashabiki. Lakini yote tisa ni kwamba mchezo ukaishia mabao mawili kwa mawili. Mchezo Chelsea dhidi ya Manchester United ulionaje kwa jumla? Ukiangalia ni mechi ambayo ilikuwa ya kukata na shoka katika kipindi cha kwanza, lakini katika kipindi cha pili wote ama timu zote mbili hazikuwa na hamu
ya mchezo. Ukiangalia katika kipindi cha kwanza, dakika 15 za kwanza, timu ya Chelsea ilikuwa na mashambulizi mengi sana. Ukiangalia ndiposa bao la Rudiger liweze kutokea, basi ilikuwa ni mashambulizi hapa na pale ya moja kwa moja. Kila wakati walikuwa wanawasumbua sana wale wana Chelsea, walikuwa wanasumbua sana wana Man United kwa mashambulizi hapa na pale. Alafu wakapata bao la kwanza. Lakini walipopata bao la kwanza, walikuwa wanajaribu kutafuta la pili, lakini wapi? Kipindi cha pili kilipowadia, basi timu zote zilikuwa zinatafuta mabao ndio, lakini Manchester United wakapata mabao. Alafu timu ya Chelsea wakaweza kuangalau kuponea chupuchupu na kuweza kupata bao la kusawazisha dakika ya 96 ya mwisho. Naam. Nataka kumzungumzia jamaa mbaye katika mtanangi huu aliweza kuisaidia Manchester United angalau kutoka na alama moja. Naam. Anthony Martial, Mfaransa. Inakuwaje katika mechi nyingi msimu ukianza tumemwona akianza kama mchezaji wa akiba? Naam. Alianzishwa jana na katika mechi karibia moja ama mbili zilizopita ameanzishwa katika kile kikosi cha 11 bora. Naam. Anthony Martial ni mchezaji ambaye anapaswa kutumika na Jose Mourinho ama inakuwaje? Ukiangalia Anthony Martial ni mchezaji ambaye ni wa kutegemewa iwapo angecheza chini ya ukufunzi wake Van Gaal. Lakini kwa sasa wajua himaya ya Jose Mourinho, unapocheza vibaya vibaya basi huwezi ukawepo. Huwezi ukaingizwa katika kikosi hicho. Himaya ya Jose Mourinho ni himaya tofauti. Si himaya ya yule Van Gaal. Van Gaal. Na ukiangalia kwa sasa Anthony Martial alipopata nafasi hapo jana aliweza kuonyesha umahiri wake na akaweza kunawiri. Na hilo linaonyesha tu kwamba Jose Mourinho ameweza kumwaminia. Naam. Jose Mourinho ameweza kumwaminia Anthony Martial. Tumzungumzie jamaa ambaye alikuwa ameonekana kuwa mwiba katika klabu ya Chelsea. Naam. Inamzungumzia Eden Hazard. Inakuwaje Alibano mwaka msimu juzi tulimuona ali katika mtanange pia vile vile wa ligi ni kwamba Ander Herrera. Naam. Alimfanyile police mark wanavyosema wenyewe katika kabumbu. No. Eden Hazard akawaonekani mchezoni. Jana vile vile Eden Hazard alisemwa sana lakini hatukumuona. Inakuwaje? Eden Hazard, siri ya Mourinho ilikuwa gani? Mimi nadhani kwamba yule Maurizio Sarri aliweza kukosa ujanja. Na unaangalia kwamba wanasema ni heri ile ule ujinga wenye busara kuliko ujanja ambao una hasara tu. Na ukiangalia usemo Maurizio Sarri alikuwa na ujanja ambao una hasara. Manake ukiangalia alijaribu kumsaidia Eden Hazard aweze kucheza katikati kama kiungo cha kati, kama kiungo wa kati. Lakini sasa hivi ukiangalia mechi ya jana hakuwa anaonekana sana. Kisa na maana ilikuwa ni kwamba yule Ashley Young alikuwa amemkaba zaidi. Na kule kumkaba kulionyesha kwamba Jose Mourinho akili aliweza kuitumia zaidi katika mechi ya jana kuliko ile nguvu ambayo amekuwa akiitumia kila wakati. Anasema kwamba Jose Mourinho aliweza kumsoma sana ama aliweza kuwasoma sana wale vijana wa Chelsea. Asante sana Papa Leonard Mdinyu kufika mjengoni angalau kuletea mtazamaji uchanganuzi mbashara wa yale yote ambayo yanajiri katika mchezo wa kabumbu. Nite Peter Mukaya katika mpango mzima wa gonga gonga vimajani hadi wiki kesho, na kuambia kwamba siku zote wanawake ni watu upewa chini, manake watakunywa ile chai ya mkandaa ili hali wana maziwa kwenye vifua vyao. Nimetoka shamba.